민민이 민 so umeniona mimi ndio sasa kazi yangu ndio kupika hapa ni kupikia si ndio wewe kwanza uko na miaka ngapi wewe uko na miaka 5 na bado unataka nikupikie nikulipia rent nikusomeshe kwanza unajua umefika mwanaume kuanzia kesho sitaki ujinga kwa hii nyumba kuanzia kesho nataka uende mjengo unasikia uende mjengo ufanye kazi ulipwe utoe rent nusu mimi nitoe nusu kwanza unajua mawe ya 6 by 9 venye nalipa inalipa vizuri sana ukua unabeba kuanzia ground floor hadi 7th floor mimi sitaki ujinga kwa hiyo kwanza hata nimekasiri yani unanitisha chakula unanitisha chakula na wewe mwanaume mzima kesho uamke uende siku na mjengo na jengo hapa nyuma uende waombe kazi najua watakupatia si wananijua mimi ni counselor kwa hii mtaa ala mimi sitaki ujinga kwanza unajua venye nilikuwa na wote hapa ndege ilikuwa inapita ikaangusha briefcase hiyo briefcase ilikuwa na madola ndani mimi nishaomoka na wewe unakuja kuniharibia hebu acha kwanza nirudi nilale vizuri we excuse we ni nini unagombanisha mtoto kwa nini wewe mtoto ananisumbua kwa hii nyumba hautanisumbua kwa hii na wewe umelala the whole day kelele tu umeoga unangojea nini kuna baridi nje babe siku ngapi ujoga leo ni Sunday ujoga tangu ile siku kwani wiki moja na nusu ni mingi uko hata uko serious hautanigombanisha watoto hapa na uoge hebu amka uende uoge kuja uende hata nikuoshe amka toka hapo